These are the remains of what used to be a business center at Kongo Kawangware area. The loss, a result of an evening attack, by a group of rowdy youth who residents say looted their premises before setting them on fire. Ilikuwa ni kikundi la vijana ambao walikuwa na pora vitu vya wenyewe na mwisho wakamalizia kwa kutuakishia moto. Moto ilikuwa iliaka pande zote, the outlets zenye ungeweza kutolea kitu zote zilikuwa na moto, so uli manage to maybe kutoka tu na kabag yenye tu, yani unajua umefunga vizuri yenye utaweza tu kutoka nayo. According to Area Deputy County Commissioner Joseph Mwangi, the group took advantage of the political tension to commit the heinous act. Kuanzia siku ile ya kupiga kula, kuna watu ambao walijaribu kukatasa wengine kupiga kula. Tuliweza kukabiliana na wao vilivyo na tukaweza kuhakikisha kwamba upigaji kula uliendelea vizuri. Kunao ambao hawakufurahi, ambao ni wachochezi, na sisi tunajua kuna viongozi wa kisiasa katika area hii na ambao pia tunawajua na tutawachukulia hatua. In area 56 of the same locality, locals are accounting losses too after goons vandalized their properties. A group of youth could still be seen trying to regroup, trying to block roads in the area, forcing police to intervene. Iwepo tumekerwa katika misingi ya chama ama misingi ya upigaji wa kura ama misingi ya chochote kile, hatufai kuelekeza uhasama katika kabila nyingine. Manake ninachoelewa ni kwamba mimi kama Mkenya katika mrengo wa NASA na muhitaji Mkenya yule mwingine katika mrengo wa Jubilee kwa njia moja ama nyingine. Na hiyo ndio tunaita maisha. Katika maisha na kuhitaji na unanihitaji, hatufai kuendeleza uhasama. Na iwapo kuna watu wa Jubilee pia ambao waliweza kukabiliana na watu wetu, ningependa kupitisha habari hii kwao ni kwamba tuwe mandugu na tuweze kudumisha amani. Tuzungumze lugha moja ambaye ni lugha ya Kenya. This is a bench which ordinarily would host clients in a restaurant right here in Kongo, Kawangware. But following the attack and the business premises being set ablaze by unknown people, this is not the case, even as Kenyans countrywide continue calling for peace and sobriety during this electioneering period. Rose Gakwo, Channel One Weekend.